Hi guys, my name is Nora Daniel. Unaweza kunita Nora the Explorer. Karibu kwenye channel yangu ya YouTube ambako nitakuwa nina share vitu mbalimbali kuhusiana na my lifestyle, traveling and all the stuff. Ukishuka chini unaweza kuona some other videos, lakini leo tuko na hii video kuhusiana na my natural hair. Initially nilikuwa nataka kutengeneza hii video kuelezea my story, like my hair story, the whole journey, kwanza nilianza kusuka, nilianza kukuza nywele mpaka leo. Nimepitia njia ngapi, nimenyoa mara ngapi, nimesuka mara ngapi kama nimeweka dawa and all that stuff. Lakini nimeona itachukua muda mrefu sana, kwa hiyo nimeamua nitengeneze hii video kujibu tu maswali yale ambayo yameulizwa na watu katika Instagram stories. Then next video baada ya hii itaelezea my hair journey, the whole story, kwa utaweza kunifahamu mimi, utafahamu nilikotoka. If you know me, kama umekuwa rafiki yangu, then at one point or another unaweza ukaona kwamba okay, this was the point ambao nilikuwa namfahamu Nora. Yeah, katika this new era ya natural hair body nimetoka kufumua dreads. Kwa hiyo nikauliza if anyone anaweza kawa na swali, ataniuliza kwenye Instagram story, then mimi nitamjibu kwa YouTube. Kwa hiyo, yeah, let's get into it. Tusipoteze muda. Comment ya kwanza ambayo nilipata kwenye ile sticker ilikuwa nasema, kumbe rasta haziharibu natural hair. Unaweza kufumua na kuendelea. Yeah, that's very, very right. It's very true kwa observation ambayo umeipata kutoka kwangu. Na mimi dreadlocks zangu nilikaa nazo kwa muda wa miaka miwili tu. Niliweka extensions. Lini niliweka na kwa nini niliweka nitaelezea katika next video. Hapa ni tunaendelea tu na maswali yetu. Mtu mwingine amesema, where did you install your locks please? And ni kweli inakuza nywele? Okay, mimi my locks nimeinstall kwenye salon ya dreadlocks ambayo iko maeneo ya Kivulini, ni karibia na Mlimani City. Ukihitaji kwenda kuinstall na wewe au ukiamua kwenda kutoa, naweza nikakupatia contact zao, so just come to my DM on Instagram, nitashare na wewe. So pia ulivyouliza kwamba dreadlocks zinakuza nywele, jibu ni hapana, dreadlocks hazikuzi nywele. Nywele zinakuwa zenyewe guys, lakini dreadlocks ni style ambayo inapunguza au inaondoa kabisa manipulation ya nywele. Kwa sababu kishika dreadlocks unakuwa hauchani nywele. Unajua mtu ukiwa unachana nywele mara nyingi, kila siku imagine umechana leo, umechana kesho kutwa, kila siku unatoa nywele kiasi fulani, ukizishika hivi roho inakuuma, si ndio? Sasa ukiwa na dreadlocks hauchani kabisa. Yani imagine mimi nikaa for 2 years bila kuchana nywele, yani sijui kitana, yani sijui chanuo linafananaje. Sawa? Kwa hiyo hapo maana yake ni kwamba nilikuwa sipotezi nywele yoyote. Kwa mtu ukiwa na dreadlocks haupotezi nywele kabisa. Kwa hiyo nywele zako zinakuwa zinaendelea kukua katika rate ile ile ya nywele kukua. Lakini dreadlocks haikuzi nywele, ila inapunguza manipulation. Kama inapunguza manipulation na nywele yako ukawa unaitunza, unaipatia unyevu wa kutosha, maana yake ni kwamba nywele yako haitakatika. Kwa hiyo siku utakuja kutoa dreadlocks au ukiendelea nazo kukaa nazo dreadlocks, utaona nywele zinazidi kukua, zinarefuka, zinakuwa ndefu. Zinaweza zikafika hata huko kiunoni, magotini, wherever. Kwa sababu gani? Hauzi manipulate. Kwa hiyo zinabaki na urefu wake ule ule natural, zinaendelea kukua. Lakini kwa mtu mwenye natural hair au mwenye nywele tu za kawaida ambazo zina dawa, ambaye anachana nywele kila siku, anapunguza ule urefu. Inasemekana kwamba nywele za kawaida zetu sisi za Kiafrika zinakuwa kwa 0.5 inch kwa mwezi. Sasa kama 0.5 inch kwa mwezi, wewe unachana nywele kwa mwezi mara 30 au mara 20, maana yake ni kwamba unaipunguza ile. Kwa hiyo unaweza kuona nywele zangu mbona ziko pale pale, zikuye, zirefuki, ni kwa sababu zinakuwa wakati wewe unachana zinakatika. Kwa hiyo yeah, dreadlocks hazikuzi nywele, lakini zinaondoa hair manipulation. Maana yake ni kwamba nywele zako zinakuwa freely, yani hazikabiliwi na mkatiko wowote ule hapo kati. Sababu moja wapo ya kuweka dreadlocks mwanzoni kabisa, sababu yangu mimi ilikuwa ni kwamba nilitaka ku avoid hair manipulation. Yeah, hizo zote tutashare kwenye next video. Swali linalofuata linasema,
What hair products are you currently using, girl? I need that shine and length. Hair products ambazo nilikuwa natumia wakati na dreadlocks. Shampoo nilikuwa natumia shampoo ya Aunt Jackie's sana sana. Nikienda saluni naenda nayo kuosha au nikiosha mwenyewe nyumbani najiosha. Pia nilikuwa natumia conditioner sometimes ya Soft and Free, sometimes ya Cantu, it depends kwa sababu mdogo unaenda saluni ukuta conditioner ya Cantu unaiko. Yaani hivyo yani ilikuwa like nilikuwa sina products constant. Zaidi ya shampoo ni kwa nayo constant pamoja na mafuta ya nywele nilikuwa natumia mafuta either natumia ya Soft and Free ya castor oil au castor oil yoyote nilikuwa nikinanua hivyo natumia kiisha na nyingine hivyo la I love castor oil japo harufu ya castor oil inajichanganya so sometimes nakuwa najikuta najaribu kushift kutumia mafuta ya nazi lakini mimi mafuta ya nazi yanani irritate ngozi kwa hiyo nikipaka kichwani sometimes nakuta ngozi yangu hapa inapata irritation so nikawa tunabaki natumia hiyo castor oil ila bado I'm still searching for the best castor oil but it's the best thing ambayo nilikuwa nataka niendelee kutumia hata nikiona natural hair pia kwenye upande wa steaming nilikuwa natumia steaming it depends pia yani mimi nilikuwa natumia steaming za saluni kwa sometimes natumia hii sometimes natumia hii nilikuwa sina constant steaming but I had a constant routine na ilifanya kazi. So nyingine nasema, were you doing hair care when you had locks? If yes, help your sister out. Yes, I was doing hair care when I had my locks. Na ndio kitu ambacho kimesababisha mpaka sasa hivi nilivyokuja kuzitoa, nywele zangu zimetoka zina afya nzuri. Yaani ziko vizuri hazijakatika sana. Every month niko naosha nywele saluni au nyumbani. Lakini kila mwezi lazima nioshe. Nikichelewa sana, maybe 5 or 6 weeks, basi yani siwezi kukaa miezi miwili bila kuosha nywele. Na nilikuwa natumia shampoo ambayo ni sulfate free ambayo haina kemikali za hatari ambazo zinaweza kufanya nywele iwe kavu iwe ngumu. After every 2 days nilikuwa na moisturize nywele na kupaka mafuta. That's hiyo pia imesaidia nywele yangu kuwa na moisture vizuri. Mimi mpaka nimetoa hii nywele siku ambayo nilikuwa na toa dreadlocks. Nilifanya mpaka nilibodry, ziliniuma kweli, lakini nywele hazikukatika kwa sababu nywele ilikuwa iko ina texture nzuri, ina moisture, iko moisturized, kwa hiyo hata mtu anapochana anapisha chanuo, nywele zinauma lakini hazikatiki sana. Nyingine nasema, how do you treat your hair until you get that long hair? Hair routine nitaendelea kushare kwenye more videos ambazo zitakuwa zinakuja. So stay here. So nyingine nasema, unatumia products gani za nywele? US is so soft. Au wewe ni shombe? Share nasi. Thank you. Okay. Products ambazo natumia nizo share. Na products ambazo nitaanza kutumia sasa hivi nitashare na nyie new products. In case nikatafuta my own products, nimeshaanza kukusanya some products, nimeshapata my own steaming ambayo nitakuwa naitumia mwenyewe nyumbani na mafuta pia nayo ya castor oil ambayo nilikuwa natengia mwanzoni. Ila nikipata maybe sponsorship au nikapata kazi ya kufanya kwa ajili ya kutangaza mafuta fulani, then nitajaribu, nitaona kama itafanya kazi kwenye nywele zangu, then nitawatangazia na nyie. So don't worry, hata kama nisipopata kazi nitaendelea kuwatangazia zile ambazo natumia kwa muda huo. So this is a long term thing. Msijali kabisa kuhusu hilo. I'll be sharing my hair routines nikiwa nafanya steaming, nikiwa nafanya ni kitu chochote, I'll be sharing here. Uniuliza kama mimi ni shombe. Sorry, I'm not shombe. Shombe, mimi si shombe, okay? Wazazi wangu wote ni wa Tanzania. They are from here, from mkoa fulani kwa Tanzania, lakini sijawahi kuwa na damu ya kishombe shombe. I hope you will share this journey with us. I have natural wear as well, but still struggling. Oh, yeah, I will share this journey with you. Msi wazi kabisa, ni msikonde kabisa. Mimi nywele zangu ni, unajua si wa Afrika, nywele zetu ni type 4. Kwa hiyo it depends kama nywele zako ni 4A, 4B, 4C. Mimi nywele zangu it's between 4A and 4B. Kuna nywele hapa kati ni ngumu ngumu. Hizo ni 4B kwangu mimi. Lakini kuna hair ambazo ziko huku mbele na ambazo ziko huku nyuma ni 4A, like typical 4A. Hizi nywele, kwa mfano nywele zangu hizi za huku kichogoni. Mboja, sniki sogoni, sniki chogoni.
hizi nywele nikiweka tu maji zina unashanga zinapata mawimbi yani hapo like instantly. Hizi nikiweka maji au nikaweka tu like curling cream ama sijui nini zinapata mawimbi hapo hapo. Ngoja nichukue maji. Haya, nimeenda kugusa vimaji kwenye mkono wangu, so tupake hapa. Zinavyokuwa zikiloa uma zinavyokuwa zikiloa, yani zinatengeneza mawimbi kabisa. Kwa hiyo it's that way. Hapa katikati ziko hivyo, ziko another type. Zenye hata unaweza ukazitia maji lakini zisiwe na mawimbi sana, lakini hizi za huku pembezoni na huku mbele like typical for A, and I'm very proud. Namshukuru Mungu kwa hizi nywele. Hata kama una nywele za aina nyingine, I'll be sharing products ambazo zinaweza zikafanya kazi katika nywele za Kiafrika, for A, for B, for C, so don't worry, just stay here. What next in my hair journey? Sasa hivi kwa sababu ndo nimetoka kufumua like na 2 days, nataka nitulie kwanza for like 2 months. Nitakuwa tunaweka protective hairstyles ambazo hazifanyi nywele zangu kukazwa nile, sijui unaenda kusuka rasta, sijui kufanyaje. No. Sasa hivi nitakuwa naweka protective hairstyles, nitakuwa naweka kama clip-ins, nitatafuta kama vibanio vya kuweka, yani nywele zile ambazo hazifanyi nywele yako ikawa manipulated, okay? You get me? Nataka nifanye hivyo ili kuifanya nywele yangu iweze kupumua, kwa sababu ndio ilikuwa imeyolokiwa ipumue, niweze kuifanyia treatment vizuri, products zingie vizuri. Nitakuwa nafanya protein treatment like every other month for hata kwa miezi mitatu mfululizo kila mwezi, then like if after every 2 weeks nitakuwa nafanya steaming ya kwa ajili ya kuweka moisture, zile steaming za kuongeza moisture kwenye nywele. So yeah, I'm very determined and I'm very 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 excited. I'm sure you guys are also excited like I am. Another thing, don't forget to subscribe guys. Hapa nitakuwa na share like yani kila kitu kuhusiana na nywele yangu hapa. Huko Instagram nitakuwa na share sio sana lakini kidogo kidogo, lakini huko YouTube yani ndio ule udambu yote tutakuwa tunajimwaga hapa. So you're very welcome. See you on the next video. Itatoka tu this next week. Inaweza ikawa after 2 days, 3 days, tomorrow, any day. So ciao. Pia kama umeona hii video labda later than April 2024, that means the next video ambayo nimeshare kuhusiana na my hair journey itakuwa tayari iko kwenye channel yangu, na itakuwa ni video ya juu yake kutoka video hii. So unaweza kaingia kwenye channel yangu ukaiona hiyo video. Don't forget to subscribe and watch some other videos ambazo zinaweza zikakuvutia kwenye my channel. Bye.